Wakazi gatuzi Laisi wamejitokeza kwa wingi wakati wa kikao cha kuchukua maoni kuhusiana na hatua ya serikali ya kutaka kufufua kilimo cha pamba nchini. Gatuzi hili likitajwa pia kuhusishwa katika mpango huo wa ukuzaji wa pamba. Wakazi wakisema haya baada ya warsha hii. Kwa majina ni Ismail Ali, mimi nafanya na County Government of Isiolo kama Civic Education Officer. Leo tumepokea wageni kutoka Department ya Industrialization. Wamekuja na PAP na Civic Education Public Association juu ya mambo ya cottons, cotton. Na tumefurahia sana. Tumekuwa na ofisi ya DCC, ofisi ya County Government. Na tumepongeza sana kwa sababu tumeona sasa serikali ile program wanasema bottom up, kweli kila kitu sikuizi tunaenjoy. Tunahusisha wananchi sana. Na hiyo ndio katiba yetu ya Kenya inasema wananchi wahusishwe. Na tumefurahi sana kuwa na hiyo kuweka input yetu kwa hiyo mambo ya cotton. Kama mnavyojua Isiolo kuna mali yetu Malkadaka Irrigation Scheme. Ilikuwa mahali ambaye inajulikana cotton inatoka huko. Lakini kwa sababu nyingi siwezi sema kwa media hapa ilikufa. Ilipokufa tangu hiyo ni kitu ya 30 years ago ilipokufa mpaka sasa haijakuwa revive. Lakini through this policy ambayo saizi, nadhani kwa sababu serikali nene na policy, through policy itafufuka sasa. Kwa hivyo ni kusema tu, tulitoa maoni yetu yukubwa kama county government, ili hiyo industry ifufuke ndio iweze kuandika vijana wengi. Kama tunavyojua kwamba serikali ya His Excellency Ruto, amesema vijana wengi waandikwe kazi. Na vijana mali wataandikwa kazi ni kwa industry. Kwa hivyo hii department ni muhimu sana kwa sababu kazi nyingi sana ni kazi kwa industry. Ndio nakuta serikali yetu ya county iko kumaliza batua. Na one of the batua hiyo ita create deployment mingi kwa vijana. Na ndio tumetaka kwa vijana waende sasa kusoma kwa sababu hii batua kutakuwa na ile mambo ya leather. Hii leather itatengeneza viatu. Kama tutakuwa na hiyo tumesomea hiyo na tuko na hiyo knowledge, vijana wengi mtakosa kazi wa Isiolo na watu wa nje watapata kazi. Kwa hivyo kama mnataka tujiprepare, sasa serikali imeamua kila watu wajiajiri, na njia moja kuajiriwa ni hiyo mambo ya industrialization kama hii sahi abatua. Hiyo ni one of the industry ambayo itakuwa ya ng'ombe pia. Hiyo ndio tungeliomba vijana wahakikishe wanasoma. Na mambo ya cotton ambayo ni kitu kipya kwa vijana Gen Z, wengi wajiona ta cotton, wanajua cotton ni shati lakini hawajajua mimea vile cotton inakaa. Ndio tamba tumeambia serikali ya kwamba pia hiyo cotton ikuje kama wa vijana wafanywe capacity building ili wengi wajue ndio ingie kwa cotton. Steven Muye ni msaidizi wa kamishna Isiolo ya kati, akielezea matumaini ya kaunti kupiga hatua kubwa kutokana na kuingilia ukulima huu wa pamba. Ilikuwa public participation ya mambo ya cotton and textile na apparel. So tumekuwa hapa kwa sababu hii iko kwa katiba yetu ya Kenya kuwa kila policy ambayo inapitishwa katika hii nchi lazima wananchi wajue. So tumekuwa hapa, wananchi wametoa maoni yao kuhusu mambo ya pamba na pia wameelezea zile challenges zenye zilikuwa kuhusu mambo ya pamba, ya kuwa hakukuwa na policy na pia hakukuwa na ule utaratibu wenye ulikuwa ukifanywa ili kuzalisha hii pamba. Ndio maana hiyo kiwanja hiyo kulima ukuzaji wa pamba ukakuja ukakatika. Lakini saa hii serikali imeweka mikakati ya kuwa inataka kufufua tena kilimo hiki cha pamba. Na ikiangaliwa katika historia ni kuwa wakaji wa Isiolo walikuwa wakipanda pamba. So ndio maana kumekuwa na hii public participation, ndio watu watoe maoni yao, ndio tuweze kuifufua. Na pia kama vile mwenzangu amesema, kukiwa na huu kulima wa pamba, wananchi wataweza kupata ajira pale, wataweza kupata pesa pale, ndio sasa ekonomi yetu izidi kusonga mbele. Na pia wamepeana mfano katika sehemu kadhaa kama Lamu ambao wana produce pamba kwa hali ya juu, na pia imesemekana sehemu kama hizo zenye na produce pamba kwa bei ya hali ya juu kutakuwa na industry, wanaweza hata pelekewa industry ama granaries ambazo zitakuwa zikikusanya pamba katika hizo sehemu. Lamu tayari kuna mpangilio ya serikali kuwa kuna private investor ameenda pale anaweka granary ili pamba waweze kukusanya kwa uharaka sana. Ni
ningependa kusema kuwa partners wetu, kuna NGOs mingi katika hapa Isiolo na hapa Kenya tunasema agriculture is the backbone of our economy. So sisi tunasema ya kuwa ama shirika yenye yako hapa Isiolo, tushirikiane, tukuje pamoja ili tuweze kufua mambo ya agriculture na pia hata tukisema mambo ya employment, na pia sisi tutakuwa tunajizalishia chakula kutoka hapa Isiolo. Ama kurudisha kilimo ya koto, hiyo kitu iko kwa roho zetu. Ikiwa kuna kitu iko kwa roho yetu, ni hiyo sekta ya koto. Kwa sababu kama mwenzangu amesema, tunangojea, ni sisi tuna create jobs. Hii makazi mingi inatokea. Ni sisi tunahitaji kuifanya kwa kuweka mikakati ile inafaa, kuwa train, kuna kuleta kushikiliana pamoja. Wajumbe Kamacho, kiripotia Kamacho TV.